Hallelujah. Hallelujah. Come with me. Geuka pamoja nami. To the book of Psalm 69. Kwa kitabu cha Zaburi 69. Verse 9. Mustari wa 9. Psalm 69. Zaburi 69. Verse 9. Mustari wake wa 9. Listen to what the Lord says. Sikiza anavyosema Bwana. He says, asema, Psalm 69 verse 9. Zaburi 69 mstari wa 9. He says, asema, for zeal for your house consumes me. Kwa kuwa wivu wa nyumba yako unanila. For zeal, kwa kuwa wivu for your house wa nyumba yako consumes me. Unanila. Then he says, kisha anasema, and the insults of those who insult you fall on me. Na matukano ya wale wanao kutukana yameniangukia. In King James he says, katika tafsiri ya King James anasema, listen, sikiza, and the reproaches of those who reproach you fall on me. Na yale machukizo ya wale wanao kuchukiza yanaanguka kwangu. For zeal for your house, maana wivu wa nyumba yako, eats me up, umenila, finishes me up, inanimaliza. And the reproaches, na matusi, of those who insult you, ya wale wa kutukanao, insult me, wananitusi mimi. He says, asema, when I weep, ninapolia, and fast, na kufunga, I must endure scorn. Wao wanitukana. When I weep, wakati ninalia, and fast, na kufunga, I must endure the scorn, the abuse. Lazima nivumilie dhihaka, matukano. The moment of truth has begun. Wakati wa ukweli umeanza. And he says, na yana sema, one more and we stop. Moja zaidi na tunakomea hapo. When I put up sackcloth, nilipova nguo ya gunia, people make fun of me. Watu hunidharau. And when I wear the sackcloth, na wakati ninapovalia magunia, they make a circus out of me. Wanafanya mzaha, mwigizo kwangu mimi. I become a laughing stock. Ninafanyika mtu wa kuchekelewa. Therefore, kwa hivyo, for zeal for your house, kwa ajili wivu wa nyumba yako, eat me up, imenila. Because of that, kwa sababu ya hiyo, the zeal for your house, wivu wa nyumba yako, is finishing me up, inanimaliza. Why? Kwa nini? Why would the Lord show me such a vision? Kwa nini Bwana anionyesha maono kama hayo? Listen, precious people. Sikiliza watu wa dhamani. When the Holy Spirit, wakati Roho Mtakatifu, spoke in that May 14th vision, aliponena katika hayo maono ya Mei tarehe 14. In other words, kwa maneno mengine, you that are enlightened, wewe uliye na ufahamu, you know, unajua. He could have said, since you know, angesema kwamba kwa vile unajua, I am not going to speak, sitanena, because it is obvious, kwa sababu ni wazi. But lakini, there is a reason, kunayo sababu, therein iliyomo, why he went ahead and spoke anyhow. Ni kwa nini ataendelea akanena hata hivyo. Listen carefully. Sikiliza kwa makini. It is as though, ni kana kwamba, the Lord was asking, Bwana alikuwa akiuliza, je, je,
Why would the Lord ask that? Je, ni kwa nini Bwana aulize hivyo? But for zeal for house, kwamba wivu wa nyumba, consumeth me up. Umenila mie. Why? Kwa nini? When you read down, wakati unasoma pale chini, when I pray and weep, wakati ninaomba na kulia, when I weep and fast, wakati ninalia na kufunga, I have to endure scorn, inabidi nivumilie dhihaka. I have to endure abuse. Inabidi nivumilie matukano. And the abuses. Na hayo matukano. Of those who abuse you. Ya wale wanaokutukana. When I listen to them. Wakati ninapoisikiliza. I feel that it is me they are abusing. Ninahisi ya kwamba ni mimi wanayemtukana. He said. Anasema. When I wear the sackcloth, wakati navalia nguo ya gunia, they call their children. Wanaita watoto wao. Hey, jirani na watoto kuja kibia wana. Hey, watoto ndio na jirani kibia kuja ona. Look, tazama. Look, she's wearing the gunia. Tazama, amevaa gunia. Look, she's wearing the gunia. Tazama, amevaa gunia. They make fun of me. Wananifanyia mzaha. Why? Kwa nini? Why does the Lord bring that to you? Ni kwa nini Bwana anawaletea hayo? If you follow very carefully, ukifuata kwa umakinifu zaidi, that vision, hayo maono, and this word, na hili neno, it says, inasema, that if you really love the Lord, ya kwamba kwa hakika kama unampenda Bwana, and look around, na utazame kote kote, then you will know, alafu utajua, the things are not well, kwamba mambo hayako sawa, in the sanctuary of the Lord, katika hekalu la Bwana, and therefore, na kwa hivyo, he is asking, anauliza, je, are there the sons of God, je, wana wa Mungu, still left in the house, ambao wangali wamebaki kwa nyumba, and if they are there, na kama wako, let them rise up, wacha wainuke, and be consumed, na wateketazwe, by the zeal for the house, na wivu wa nyumba. Then from there, alafu tokea hapo, he said, anasema, considering the status of the church, ukizingatia ile hali ya kanisa, when now, wakati sasa, the Messiah, Masihi, the Lord has spoken with me, Bwana amenena nami, that the Messiah is coming, ya kwamba Masihi yuaja, the Lord, Bwana, he has spoken with me, amenena pamoja nami, about the return of Christ, kuhusu kurudi kwa Kristo, the coming of the Messiah, kukuja kwa Masihi. But the question is this. Lakini swali ni hili. Are you ready? Je, uko tayari? One day, siku moja, somebody will say, mtu atasema, wow. Wow. So that thing was right. Kumbe hicho kitu kilikuwa sawa. He came and went. He came and went. Now, pop, it happened. Alikuja akaenda. Akaja akaenda. Sasa pop imetendeka. In other words, the Lord is asking. Kwa maneno mengine, Bwana yuauliza. Having received the good news, mukiisha kuipokea habari njema, of the coming of the kingdom of God, ya kukuja kwa ufalme wa Mungu, what have you done? Je, umefanya nini? To make the house. Kusababisha nyumba. To make the sanctuary. Kuifanya hekalu. Go through a reformation. Ipitie mabadiliko.
What have you done? Je, umefanya nini? If you follow this, ukifuata hii, the Lord is asking, Bwana anauliza, is there anybody in the church? Je, kuna yeyote katika kanisa? Undergoing a lamentation. Ambaye anapitia ombolezo. When he looks at house. Wakati anaitazama nyumba. Let me bring it another way. Hebu nilete kwa njia nyingine. The Lord is saying. Bwana anasema. Do you love me enough? Je, unanipenda ya kutosha? That the reproaches of those who reproach me may insult you. Kiasi kwamba machukizo ya wanichukiayo ipate kukutukana wewe. Hallelujah. Hallelujah. If you look at the church, ukilitazama kanisa, the Messiah is coming. Masihi yuaja. And time is over. Na wakati umekwisha. Je! In this house, katika nyumba hii, in this sanctuary, katika hekalu hili, in this tent, katika hili hema, Je! Is there anyone left? Je, kunaye yeyote aliyeachwa? Is there anyone anymore? Je, kunaye yeyote zaidi tena? To whom? Ambaye kwake? The zeal for my house. Wivu wa nyumba yangu. Eat it him up. Unamule yeye. What have you done? Je, umefanya nini? To make the house. Kusababisha nyumba. To make the sanctuary. Kuifanya hekalu. Go through a reformation. I